GenX Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Okay, welcome to GenX Online TV. I hope you well. So subscribe and like in order to get a lot of information, a lot of news, and a lot of highlight. Leo kuna mchezo mkubwa kati ya timu ya Raja ya Casablanca dhidi ya timu ya HUSA katika ligi la kule nchini Morocco ambalo linafahamika kama ligi la BOTOLA. Sasa kitu kikubwa kwako, kama hauja subscribe like na kubonyeza alama kengele ili uweze kupata habari na matukio mengi sana haswa ya kimichezo kupitia hapa ndani ya GenX Online TV. Mchezo huu ni miongoni mwa michezo ambayo itachezeka majira ya saa 1 za usiku na dakika 15, muda si mrefu kutoka sasa kwa masaa yetu ya hapa Afrika ya Mashariki. Wakati wako, wakati pia vile ukumburwa zaidi kwa kutazama huu mchezo. Ni mchezo wa aina yake, lakini pia vile ni mchezo mkubwa lakini ni mgumu katika ligi kuu kule nchini Morocco. Na unafahamu pia majira ya saa 4, majira machache zaidi kutoka baada ya mechi hii, tulikuwa na mchezo wa Wydad Casablanca. Sasa tutazame huu mchezo wa Raja Casablanca, tupate kufahamu ni upande wa Raja Casablanca ambao wanaweza kashinda au kwa upande wa HUSA. Kwako tu subscribe, like na comment ili uweze kupata habari, matukio na vitu tofauti vya kimichezo kupitia hapa ndani ya GenX Online TV. Kwa kubatisha ile kilo bawisi kabisa. Ebwane, ciao.